بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ndugu zangu, insha Allah naingia rasmi katika kueleza darsa langu, na kusudia nitumie aya chache kabisa na hadithi chache kabisa, na huenda nisitumie au nikatumia kwa uchache pia maneno ya wana wa vioni, na ni kwa sababu nawasilisha hoja. Maana yake sitotakiwa kufunguka sana, kwa sababu kufunguka zaidi ni vizuri zaidi nifunguke pale ambapo ninapoona mfumo wa raddi iliyokuja kufanywa, ndipo ninaweza kufunguka kitaalam na kimaarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naomba ikumbukwe msingi wa mada ni nini. Je, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayo sehemu kama jinsi ambavyo inavyodaiwa na baadhi ya watu? Wakasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni juu ya arshi. Je, madai haya ni kweli? Kama madai haya sio kweli, ushahidi unapatikana wapi kwa mujibu wa Qur'ani, ambapo ndio ushahidi namba 1? Kisha baada ya hapo tutakuja katika ushahidi namba 2, ambayo ni hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alafu tutakuja katika tafsili za wana wa vioni kwa namna walivyoyaelewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana, na namna walivyoelewa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nitaweka kwa uchache sana darsa langu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, katika msingi wa mada yetu tutaanza na aya ya 3 katika suratul Hadidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa huwa asdaqul qailin, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mkweli zaidi kuliko yoyote katika wanaosema. Allah anasema, huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwal awwalu, na neno linapotumika al-awwalu, aslul kalima awala, hadha fi'lu thulathi al-mujarrad, fazida fihi al-wawu litakthiri ala takthiri baina fa'il kalimati wa ainil kalima, fasara awawala. ثم أسكنت واو الأولى فصار أو ولا، ثم أدغمت واو في الواو فصار أول يؤول تأويلا، فزيد في أوله الهمزة للتفخيم والتعظيم الإلهي فصار الأول، دليل على أنه سبحانه وتعالى أول لا أول له. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema huwal awwalu, maana yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa mwanzo kabla ya chochote kilichokuja mwanzo. Wal akhiru, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa mwisho baada ya chochote kuwa hakipo. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hiyo. Wadh-dhahiru wal batinu, na yeye Allah ndio dhahir, na yeye Allah ndio batin. Yote haya tutakuja kuyaona kwa ufasaha kwa nini nimefasiri hivyo.
wa huwa bikulli shay'in alim, naye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu ni mjuzi zaidi kuliko yoyote. Na ndio maana neno alimun likaja ala sighati fa'il, kwa maana katika sigha ya mubalagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira haya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuonyesha dhahir kabisa ya kwamba yeye ndio wa mwanzo kabla ya chochote, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa mwanzo kabla ya chochote, basi nasi tunatakiwa kuyaheshimu na kuyakubali na kuenda nayo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyo yaeleza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kisha ndugu zangu, tunakuja katika Fathul Bari, sharhi ya Sahihi al-Bukhari hii, kwa kitabu ambacho nilichonacho mimi. Hii ni juzuu ya 6 katika kitabu Bad'il Khalqi, lakini kwa chapa ambayo nilikuwa nayo mimi ni ukurasa namba 417. Mwenyezi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambaye bila shaka huu ni ushahidi namba 2. Tumeanza na aya, kisha baada ya hapo sasa tunakuja katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kabla hatujaenda kutazama aqwal na maneno ya wana wa vioni katika ufafanuzi wao. Hapa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, kwa maana alikuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, wa lam yakun shay'un ghayruhu, wakati yupo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala hapakuwepo kitu kingine chochote. Allah yupo, hakuna chochote pamoja naye. Ukiyatazama maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yanakwenda sambamba na ile aya ya 3 katika suratul Hadid, Allah aliposema huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batin. Yanakwenda sambamba na maneno yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama pale aliposema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yupo, wakati huo hakuna kitu kingine chochote. Kwa hiyo kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yupo na hakukuwa na kitu kingine chochote, ili ipatikane sehemu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu lazima kuwe na kitu. Kwa kuwa kitu hakuna na Mwenyezi Mungu yupo, maana yake yupo bila ya kitu, yupo bila ya sehemu, yupo bila ya muda, yupo bila ya kila kitu. Huo ndio usahihi wa maneno ya Mwenyezi Mungu na ndio usahihi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi, akitokea mtu akasema Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, yani yupo juu ya arshi, huyu mtu atakuwa amekwenda kinyume na namna alivyoeleza Mwenyezi Mungu. Huyu mtu amekwenda kinyume na namna alivyoeleza Bwana Mtume Muhammadin. Na naomba lieleweke vizuri, yupo, ili neno yupo hili ndo neno ambalo sisi tunalisema siku zote halikupokelewa katika Qur'ani, halikupokelewa katika hadithi za Bwana Mtume, na wala hilo neno halijapatikana kwa wana wa vioni. Hiyo yupo ni neno linalochomekwa na watu kwa malengo yao tu, basi hakuna kitu kingine katika hilo. Sasa twende vizuri ili mimi niende nikamalizie utaratibu wangu, alafu tutaangalia tafsiri za wanavioni wote, utapata kubaini kabisa makubwa biidhnillahil karim.
Lakini ndugu zangu, tukija katika ufafanuzi aliouweka mwenye kitabu hiki ambao si mwingine ni bwana mkubwa Ibn Hajar al-Asqalan, yeye anasema ukurasa namba 420, anasema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu fi riwayati al-atiya, katika riwaya ijayo, fi tauhidi, katika masala ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ipo riwaya inayosema walam yakun shay'un qablahu, na wala hakikuwepo kitu kabla yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana yake Mwenyezi Mungu hayupo katika kitu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hayupo katika kitu, kwa hiyo kumpa Mwenyezi Mungu sehemu ya kukaa, kwa maana yupo katika kitu kinachoitwa mbinguni juu ya arshi, ni makosa makubwa, na inawezekana kukawa na hukumu mbaya sana kwa yule ambaye atakayempa Mwenyezi Mungu utaratibu wa namna hiyo. Tutakuja kuyaona huko mbele tunapofika katika ufafanuzi uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo anaeleza vizuri Ibn Hajar al-Asqalan kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, anaeleza ya kwamba hii hadithi ya bwana mtume aliposema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, anasema katika riwaya ambayo iliyokuja katika masala ya tauhidi inasema hivi, wa lam yakun shay'un qablahu, na wala hakukuwa na kitu kabla yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa hapa kukuwa na kitu, maana yake Mwenyezi Mungu hayupo kwenye kitu. Sasa mtu anaposema Mwenyezi Mungu yupo katika juu ya mbingu, juu ya arshi, ni makosa makubwa sana, na inaonekana wazi kabisa ni kutoifahamu vema Qur'ani, ni kutofahamu vema maneno ya kiongozi wa umma bwana mtume Muhammadin. Yote yatakuja katika darsa hizi zetu inshallah. Tutaweka wazi kwa mujibu wa wanavyuoni, tena masalafu salih wale wa kweli kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kisha kuishia hapo akasema wa fi riwaya, na katika riwaya ghairi al-Bukhari, sawa, ya ambayo iliyotoka tofauti kwa al-Imam al-Bukhari, anasema walam yakun shay'un ma'ahu, na wala hakikuwepo kitu pamoja naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakukuwa na kitu pamoja naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakikuwa kitu kabla yake na hakukuwa na kitu pamoja naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alikuwa ni yeye Mwenyezi Mungu kama yeye, bila ya sehemu, bila ya kitu, wala hata bila ya muda. Kwa sababu hapo mahala kama hapana kitu, hapana sehemu, maana yake na muda pia hapana mahala hapo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa ripoti anayotueleza bwana mtume, huo ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu, na kwa mujibu wa ripoti ya kwake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaeleza kwa ufasaha wa hali ya namna hiyo inshallah. Lakini anaendelea hapo hapo mwandishi wa kitabu hiki Ibn Hajar al-Asqalan, anaweka wazi na kueleza kwa ufasaha katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na anaeleza kwa ufasaha ile dua inaposema Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, anasema wa fihi dalalatun ala annahu lam yakun shay'un ghayruhu lal maa wala al arsha wala ghayrahuma. Anasema ya kwamba anaweka wazi ya kwamba hakukuwa na chochote kabla yake, si maji hayakuwepo, wala al-arsha, wala arsha ikuwepo, wala ghayrahuma, wala vinginevyo havikuwepo kabisa. Lianna kulla dhalika, kwa sababu vyote hivyo ghairullahi ta'ala, asipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, havikuwepo. Wakana arshuhu ala alma, neno lipokuja wakana arshuhu ala alma, maanahu annahu khalaqa almaa sabiqan, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika vilivyo alivyoviumba mwanzo ni maji, Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima kuwa makini ndugu zangu. Hapa anaeleza mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kisha akaeleza bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kisha baada ya hapo wakaja sahaba wake
wakatuelezea katika dua ambayo alieleza Bwana Mtume, ikiashiri ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yupo kabla ya sehemu, na kwa kuwa alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo kabla ya sehemu na kabla ya kitu na kabla ya zama, je, amehama sasa kutoka pasipo na sehemu kwenda mahala penye sehemu? Hilo ndio jambo ambalo tutakuja kulieleza kwa ufasaha sana, na ili tuone mwenye akida ya namna hii atakuwa anajipeleka wapi ye mwenyewe, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa twende katika kitabu hiki tukaangalie katika sahihi ya Muslim, tukatazame babu ma yaqulu inda an-naumi wa akhdhi al-madja'i. Twende katika hadithi ya 2713, na huu ni mujalladi wa 9 kwa mujibu wa chapa ambayo nilokuwa nayo mimi. Maneno haya anaelezea hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anasema حدثني زهير بن حرب حدثنا جرير عن سهيل قال كان أبو صالح يأمرنا إذا أراد أحدنا أن ينام أن يضطجع على شقه الأيمن. Anasema mwamba huyu kwamba alikuwa Abu Salih anatuamrisha anapotaka kulala mmoja wetu, an yadhitaji'a, alale ala shiqihi al-aymani, kwa ubavu wake wa kulia. Thumma yaqulu, kisha aseme hivi, Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azimi, rabbana wa rabba kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzilat tawrati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma, hapo ndio mahallu shahidi ninapokusudia. Antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, aqdi 'anna ad-dayna waghnina min al-faqr. Wa kana yarwi dhalika 'an Abi Hurairata 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Bwana mkubwa al-Imamu Muslim, lakini kadhalika kwa sharhi ya al-Imam an-Nawawi ameeleza, na mimi nakwenda tu hapa kwenye dua kwa sababu ndipo ninapopakusudia. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin anasema, Allahumma antal awwalu, e Mwenyezi Mungu wewe ndio wa mwanzo sana. Ndio maana ikaja awwa, wa mwanzo sana. Falaisa qablaka shay'un, kabla yako hapakuwa na chochote. Wa antal akhiru falaisa ba'daka shay'un, na wewe ndio wa mwisho, baada yako hakuna chochote Mola wetu. Wa anta dhahiru falaisa fawqaka shay'un, na wewe Mwenyezi Mungu ni dhahiri, juu yako hakuna kitu. Yani hapa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama panaelezwa kwa ufasaha, anaeleza sifa ya Mwenyezi Mungu, juu ya Mungu hakuna kitu. Sasa kuna watu anaweza akaja anasema Mungu anakuja katika wingu wa dunia, kwa sababu akija katika wingu wa dunia juu yake itabidi kuwe na mawingu. Sasa hapa Bwana Mtume anafundisha namna ya Mwenyezi Mungu wa kweli alivyo, juu yake hakuna kitu. Tena akasema wa antal batinu, na we Mwenyezi Mungu ndio batin, falaisa dunaka shay'un, chini yako hakuna kitu. Kwa hiyo akitokea mtu akasema Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, maana yake akiwa juu chini ya Mungu kutakuwa na arshi, maana yake amekwenda tofauti na yale maelekezo ya Mungu mwenyewe mtu huyo, na amekwenda tofauti na yale maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ima atakuwa mtu kaamua kwenda vibaya, au kawaelewa vibaya wanawavioni katika maneno yao. Hiyo ndo shida tu.
Sasa kisha akasema wa antal batinu falaysa dunaka shay'un, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala wewe ndio batin na chini yako hakuna kitu. Arshi ni kitu, Mungu akiwa juu ya arshi manake chini ya Mungu kutakuwa na kitu. Sasa itakuwaje katika maneno haya ya bwana mtume Muhammad? Kisha anasema aqdi anna daina, Mwenyezi Mungu tunakuomba tukidhie yale madeni yako, waghnina min alfaqr, lakini kadhalika na ututajirishe kutokana na ufakiri. Hii ni dua wanaelekezwa watu wanapokwenda kulala wasome maneno yenye ishara ya wazi kabisa. Mwenyezi Mungu huyo hana mahala, hategemei mahala, wala Mwenyezi Mungu huyo hayupo mahala fulani, hayupo kabisa, kwa mujibu wa mwenyewe bwana mtume Muhammad. Na sio yeye tu, wanavyoni wengi ambao tutakuja kuweka habari zao na vitabu vyao humu, wote hakuna hata mmoja amesema Mwenyezi Mungu yupo. Ili neno yupo halipo. Inna Allaha istawa ala al-arsh, Allah subhanahu wa ta'ala tunaposema amestawi katika arshi, haikukusudiwa maana ya kustawi maana yake ndo kakaa ndipo mahala anapopatikana, au nyumba ya Mungu ndo arshi yenyewe. Hakuna hicho kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo yanaweza yakaja maneno ya wana wa vioni hapa, watu wameyaelewa hovyo, wameyaelewa vibaya. Sasa ule uelewa wao mbaya ndio wakafanya maarifa yenyewe. Haya ndo mambo yanayoshangaza katika baadhi ya majambo. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Naelekea kumaliza kwa sababu nilisema mimi hii mada nitaifanya kwa ufupi sana ili atakaye radi aje aradi ndio nione pumzi yake imekalia mahala gani, ili kadhalika nifanye shughuli nzuri kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu, naelekea kumaliza mada yangu katika hali hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama katika hadithi ya anta dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta albatinu falaysa dunaka shay'un, katika kitabu al-asma'i wa sifati cha al-Imam al-Baihaqi, ameeleza kwa ufasaha kabisa, anasema walladhi ruya fi akhiri hadha al-hadithi, na yale ambaye yamepokelewa mwishoni mwa hadithi hii, isharatun ila nafi almakani anillahi ta'ala, ni ishara ya kukanusha uwepo wa sehemu nyumba ya Mungu. Kwa maana ukisema Mwenyezi Mungu yupo, maana yake wewe umefanya uwepo wa hiyo sehemu ndo nyumba ya Mungu anapopatikana. Ni matatizo ya kiakida na ni shida sana katika hilo. Lakini kadhalika wa anna al-abda aynama kana fahuwa fil qurbi wal bu'di, na mja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala popote pale ambapo anapokwenda basi yupo katika umbali au ukaribu unaotokana na matendo yake. Ndio maana minallahi ta'ala sawaun, ni sawasawa huyo mtu, wa anna sawaun ni sawasawa tu, kama ukienda mbali au karibu ni sawasawa tu. Wa annahu dhahiru, na ye Allah subhanahu wa ta'ala ni dhahir, fayasihu idrakuhu bil adilla, inafaa Mwenyezi Mungu kumtambua kwa dalili. Tunaposema ni dhahir, maana yake utendaji wake Allah subhanahu wa ta'ala unaonekana. Albatin, lakini tukisema Mwenyezi Mungu albatin, fala yasihu idraku bil kauni fi makani, maana yake haisihi na haifai kabisa kusema Mungu anatambulika kwa uwepo wa sehemu, yuko sehemu fulani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Al-Imam al-Baihaqi naye amekuja kueleza masuala hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, ukimwona mtu sasa anakuja anakuambia Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, na hapa inshallah ndio nasubiri sasa ndugu yangu aje afanye raddi, alafu tutakwenda katika zile kauli za baadhi ya masahaba na tutakwenda katika kauli ya aimmatul arba'a, wale ashabul madhahibi wanne. Tutaona dhahiri kabisa, asije mtu akaleta ufahamu ambao bila shaka ufahamu huo unatofautiana kabisa. Yani bahati mbaya ndugu zangu huwa wana tabia ya kusoma maneno ya wanawavioni, wanasoma vizuri sana, lakini tafsiri zinazoletwa na mafuhumu yanayoletwa, subhanallah, ndipo hapo tunapoachaniaga mbali kabisa.
Staili ni hiyo. Hiyo ndio shida ya ndugu zangu katika haya. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nasubiri sasa ndugu yetu atakuja kuradi, kisha baada ya radi yake sasa na mimi nitakuja kuweka taaliki. Nafikiri katika taaliki ndo nitaweka vitu vya maana sasa, kwa sababu hapa ninachokifanya kwanza, najaribu kwanza kuangalia pumzi ya ndugu yangu Jamada imekalia wapi, ili kadhalika tuanze kufanya majambo yaliokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla sijamaliza, hebu kwanza nije katika masala ya istiwa. Ili neno istiwa lina maana takriban 24. Neno istiwa lina maana takriban 24. Na mimi inshallah baada ya taaliki yake nitakuja kuweka hapa hizo maani zote za neno istiwa na namna zinavyotumika na pahala zinavyofaa kutumika kwa mujibu wa kanuni, namna zinavyoeleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili pasichukuliwe neno likatafsiriwa tofauti na namna panavyokusudiwa. Nitaweka kwa kanuni kabisa, kanuni fulani inasema kadha na ipo kadha kadha, alafu tulitazame hilo neno istiwa katika hiyo aya limekaa kwa utaratibu gani, ili tusije tukachanganya majambo, matokeo yake watu wakawa hawaelewi usiku wala mchana. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme audio zote ambazo mimi nimezifanya na atakazozifanya ndugu yangu nitazihifadhi kwa sababu za kiusalama na sababu za kimaarifa. Nitazihifadhi maalum kabisa kwa kazi maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitamalizia katika aya ya istiwai kidogo sana, ili niwe nimemaliza darasa langu kwa siku ya leo. Nimwache ndugu yangu atafute muda, akipata muda mzuri aje na yeye afanye majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bado majambo yapo mengi sana. Naam ndugu zangu, namalizia sasa darasa langu na nimwache sasa ndugu yetu naye apate muda wa kuja kuradi, na nimemfanyia tu kwa wepesi au kwa urahisi ili aje aradi kwa wepesi, ili nione tu pumzi yake imekalia wapi, ili sasa ndio nipopotoe sasa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa nina kitabu hiki cha mwamba hiki, Majma'ul Bahrain, katika ukurasa namba 92. Mwamba huyu ameeleza maneno haya, anasema katika masala ya ta'wili na tafwidh wa taslim, fa inna Allah ta'ala qala 'anil istiwa'i thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karaha qalata ataina ta'i'in. Kisha anasema hii ni surati Fussila. Haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametumia, anasema thumma stawa ila samai, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya istiwa katika as-samai. Sasa hapa ndio ndugu zetu anasema yupo istawa, yupo. Hili neno yupo katika neno istawa sijui ni lugha ya wapi hii, sijui ni Kiarabu cha namna gani. Istawa maana yake yupo, sijui ni Kiarabu cha wapi. Watakuja watatuambia, watatuambia istawa maana yake yupo. Hatari. Lakini sikiliza, wa fi dhalika yaqulu rasul mufassirin, na katika hayo anasema bingwa katika mabingwa wa wafasiri wa Qur'ani, Abu Ja'far at-Tabari, ambaye ni mwamba huyo al-Imam at-Tabari, anasema wal ajab, na katika jambo ambalo linaloshangaza, mimman ankara al-ma'na al-mafhum, kwa yule ambaye anayepinga maana ya mafhumu min kalami al-arabi, katika maneno ya Waarabu, fi tawili qawli llahi, katika kufanya tawili ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kama kuna mtu anaona maajabu kufanya tawili katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala,
Al-Imamu Tabari anaonyesha mshangao, kumshangaa mtu huyo hasa katika neno thumma stawa ila sama alladhi huwa bimaana al-ulu, ambao ina maana ya ulu, wal irtifa na maana irtifa, yani kunyanyuka. Fayuqalu lahu, husema hivi kwake, ayu lilmunkir, ay maana yake husema lilmunkiri, kwa anayepinga. Zaamta anna ta'wila qawlihi, ya kwamba unadai ya kwamba tawili ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, istawa aqbala, maana yake ameelekea. Afakana mudbiran, je alikuwa ni mwenye kuipa mgongo hiyo mbingu, ani samaa. Fa aqbala ilaiha, alafu kisha ndo akaielekea. Fa inzama, akidai anna dhalika laysa biiqbalin, ya kwamba kufanya hivyo si kuelekea yani kwa dhati, kuelekea kwa dhati, bas kadha, walakinahu iqbalu tadbir, lakini akasema ni kuelekea kwa mazingatio. Faqul lahu, mwambie hivi, kadhalika ala alaiha uluwa mulkin wa sultanin. Imamu Tabari anaifasiri na kuieleza hiyo istiwa, anasema ni uluul mulki wa sultani, ni ulu ya utawala pamoja na yani utawala pamoja na sultani, kwa maana ufalme na utawala, ndiyo maana yake katika hali hiyo. Huyo ni nani? Ni rasul mufassirin al-Imamu Tabari. Anaisema wazi kabisa ya kwamba ukisikia neno istiwa, maana yake ni ala uluwal mulki wa sultan, yani maana yake amepaa au amepanda, au kadhalika maana yake katika lugha sahihi tunasema amenyanyuliwa kicheo pamoja na kifalme na kiutawala. Ndiyo maana ya istiwa kwa mujibu wa namna anavyofahamu al-Imamu Tabari raisul mufassirin. La uluwa intiqalin wa zawalin, sio ulu ya intiqal, kuhamahama. Leo yupo juu ya arshi, kesho yuko mbinguni. Ukifika muda fulani anakuwa pamoja na wenye kusali, ukifika muda fulani ukikaa wawili, yeye anakuwa watatu hapo mlipo. Lakini kadhalika Ibrahimu alipotoka yani Iraqi anakwenda Palestina, ndo huko yupo tena anamfuata huko Palestina. Sio Mungu astahili hizo. Al-Imamu Tabari anasema ukisikia hiyo istiwa, maana yake ni ulu sultani wa mulkin, kwa maana ni ulu ya ufalme pamoja na utawala, na si vinginevyo. Sio ulu ya yupo, ulu ya yupo, haipo hiyo. Haijaisemwa hiyo ulu ya yupo, haijasemwa na mwanachuoni yoyote. Na ndio maana siku zote ndugu zangu, akitokea mtu anasema wale wanapinga uluullah, mwambie haraka sana, hapana, unaongopa, si kweli. Hakuna katika sisi Waislamu yoyote anayepinga uluullah, hakuna. Bali tunachopinga sisi ni tafsiri mbovu katika neno uluullah au istiwa, ndio tunachokipinga sisi. Ieleweke vizuri, tunapinga tafsiri mbovu zinazoletwa na baadhi ya watu wakisema uluullah au istiwa maana yake yupo, hiyo ndo tunayopinga. Lakini istiwa ya Mwenyezi Mungu hakuna hata mmoja anayepinga katika sisi. Kwa hiyo asitokee mtu akaongopea watu akawa anawaambia watu wale wanapinga uluullah. Sio kweli, na watu wasiwapandikizie watu yale ambayo yaliyo katika vichwa vyao, alafu wakawapandikizia watu wakaafikisha baada ya hapo wakatembea kuanza kutaka kuyahukumu yale walioyapandikiza wao wenyewe kuwapandikizia watu. Watu wasifanye hivyo. Namaliza maneno ya mwisho kwa kusema hivi. Hii tunasema rejea katika tafsiri ya al-Imamu Tabari mwenyewe, utaelewa kwa ufasaha kabisa. Wakadhalika qala al-Hafidh Ibn Hajar, na hivyo ndivyo alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar, tutakuja kuona huko mbele. Sasa katika hali ya namna, wala yalzamu, hailazimiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa kwake ana jiha, ana upande, kwamba ana upande wa juu wala ana upande wa chini. Hailazimiki hivyo.
Kwa mazingira hayo, istiwa ikitafsiriwa kwa neno yupo ni tafsiri ya makosa, na ni tafsiri ambayo haipo kabisa kwa wana wa vioni wote, kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Nasubiri inshallah aje ndugu yangu sasa aradi, alafu kadhalika tuweke sasa mambo hadharani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio tutakwenda katika zile akwali za aima wote wale arba, tuone kuna hata mmoja alisema ulu manake ndo yupo. Kuna sahaba hata mmoja alisema ulu istawa manake ndo yupo. Hakuna vitu vya namna hiyo. Nataka ndo sasa aje ndugu yetu aje aradi. Baada ya kuradi na mimi nitaweka vitu hapa sasa. Ndo tutaingia kwa mabana wakubwa hawa. Taona mambo vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.